Kama mkeo tulale ni huko. Unisikia? Asante. Mimi nisumbue kupiga piga simu kama hivi leo. Ndio naondoka hivyo sichelewi. Lakini nimeacha bia mimi.
Na hela ya kusomea barua tumeweka humo humo. Kule uliko nituma nyumba yenyewe nimekwenda kule ni ya watu wa dini kweli kweli kwa jinsi nilivyoangalia. Sasa sijui itakuwaje, na ndugu yangu mimi nakufahamu jinsi ulivyo.
Birthday to you. Wah, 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 wah. Unafikiri mimi acha nakaa basi? Atakuja kwenye huko. Hayakuwa maamuzi sahihi. Sema kutokana na maongezi yetu muhimu, imenibidi.
Mavio! Uyo mavio! Nako taarifa yako, uko sikizo soko. Wanakaba kwa mbwa. Kama una mbio na uwezo wako, una adoro. Wakukatishia mbwa, kama mbwa. Thank you.
Idrisa. Huyo Idrisa. Stoka mwenyewe. Thank you.
Halo. Eh, umeamkaje? Nashukuru kwa kunishtua. Nashukuru insha.
Vipi kimya tuonani, hatuna wasiliani vipi?